Hey, my dress, my wife, my. Kwa hivyo nikiamua kuoa Nyeri, wacha nipigwe. It's my choice. Nikiamua kuoa Kisii, nimeamua kuleta kelele kwa nyumba. Hiyo ni yangu. You know, they always say, my good friend Otuolo always say that we should intermarry to fight tribalism. Intermarry. For example, Kikuyu marry wa Kale, wa Somali marry wa Turkana, because marriage between our tribes, that is not marriage. For example, marriage between a Luo and a Luo, that is not marriage, that is pride. Marriage between a Kikuyu and a Kikuyu, hiyo siyo doa, hao ni wanabiashara. Those are business partners. Marriage between a Somalia and a Somalia, that is not marriage, that is a defense force. That is a defense force. Marriage between a Kisii and a Kisii, that is not marriage, that is noise pollution. That is noise pollution. Ile wasni marriage between a Luya and a Luya, that is not marriage. That is a eating competition. In fact, you only bad. That is not marriage. You know, everybody is complaining at my dress. Actually, mpaka president ali comment kwa my dress, my choice. But ile yenye ilinishika sana ni ma MP wakiwa parliament. An MP, I forgot the name, alikuja akasema, people are complaining, wanakuwa undressed, they're forgetting that Adam and Eve were naked. Okay, nikamongoja. Akasema, Adam and Eve were naked. But after they sinned, wakavalishwa nini? Nguo. Kwa hivyo, hiyo nguo ilikuwa as a result of sin. Kwa hivyo, clothes are a representation of sin. That is why madem wanapenda kadhambi kadogo. Kadogo tu kadhambi. Kadogo sana. You know guys, I don't want to get in that direction kwa sababu tukisema nguo ni dhambi, then hakuna mtu wako na dhambi kwa hii dunia kama watu wa nduthi. Hizo majacket zote, ma t-shirt, kaboshori, uvae vitu za macho, uvae scarf. Ile umevaa vitu 17. Ile nafasi wamebakisha ni kamdomo peke yake kakuza, unaenda wapi? Actually, the only part ya mtu wa nduthi utaona ni mkono, sasa kukupatia change. You know, during that time ya Adam na Eve, hata hawakuwa na nguo, walikuwa wanavaa matawi. They used to wear leaves, right? Wana imagine kama saizi watu wangekuwa wanavaa leaves, mpaka saa hii. Watu wa nduthi wangekuwa wanakaa kama kichaka. Unaona kabushu, vip! Unaenda kukojoa mahali unasikia wewe brother. Hii siyo forest, hii ni stage ya nduthi, ya uoni wewe. Hii ni stage ya nduthi wewe, hata wewe tuangalie. Yeah. and everything happened in the Garden of Eden, right? Na kwa Garden of Eden, vitu mob sana zilifanyika plus dhambi ilianzia hapo, right? Mimi nasemanga kama ni wa Kenya wangekuwa Garden of Eden, dhambi haingewahi kuwa. You know how it's hard to convince a Kenyan? Kama kununua miwani sijui anataka umpatie reason 10 reasons why anunue miwani. Mimi si mgonjwa. Bora ninunue, hakuna vumbi, niko sawa. Very hard. Shetani angekuwa na hard time. Ati anapata kemani yapo. Ati unaraka ni kure matuda. Unauzaje. Ati free. Sipendi vitu za bure. Unataka kuniua wewe. Ye naitwa food poisoning. Sikuri matuda wewe. Now, the hardest person to convince ingekuwa mtu wa Nyanza. Hey, Lucifer. Uko na madharau. Unaleta matomoko. Hey. Hata mapera tu, si ungetafuta mapera. Jamako, Lucifer, ako, you can eat this fruit. Hey, wait, I don't eat what I don't know. What are the nutritional content in the fruit? What is the sugar level? What is the cholesterol? And for your information, I don't take independent fruit. Tafuta pudding. You know, it's crazy. Mimi nakwambia watu wa Mombasa ndio hawangeleta dhambi. Analetewa matunda, anambia, "Ah, pepo. Unaleta matunda na hii jua hauna madafu." Unakutana sasa na the worst person. Ni jamaa wa wapi? Wapi? Meru. Mumeru ameletewa matunda na shetani yako. Ndevo.
Wacha nikuulize. Kwa hiyo miti umetoa hizo matunda hukuona matawi? Hukuona matawi hapo. Thank you so much, Flippy Dave. Love you.